Wangwana wa Borabu wa mjambo. Abantu bami ntombo ya mure. Oya mure naende. Nyasaye nomuya. Kinga kichionzi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono Bwana Yesu asifiwe. Basi. Wangwana wa Borabu. Wangwana wa Borabu. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani, na mimi nataka mjue tumefika hapa leo kwa sababu nyinyi ni watu wangwana sana, na sisi tunataka tutembee tukiwa pamoja. Tuko pamoja. Wacha nimuite ndugu yangu Bwana Nyarige asimame hapa ili atukaribishe. Bwana Nyarige yako wapi? Nyarige yako wapi injinia? Bwana hapo Bwana injinia. Ndio atukaribishe. Inaemo mtu kwa leo.